Kwa majina ni hivu Songa Songa Migori County Uri constituency North Kanyamkago Ward Kamgundolo Keson Raila Damu Sasa Mada nimeshika Omozo waje kukwana wasiwasi Mimi mada nimesa soma nimeshika Mimi naanza na mada ya Malala Ati amepewa cheo Kweni Wacha tu nikonge watu wa Western wale wako UDA Kwani masemeji mpaka siku gani watu watabebwa? Mpaka siku gani utabebwa watasema tu wewe kujeni. Uoni sasa hii Mudavadi amebaki peke yake. Mudavadi amebaki peke yake. Ni kama bibi hana bwana. First born amekufa. Sasa amebaki na nani? Eh? It means ni kama Ruto anamkula mbele na nyuma. Amemkula bado rudia mbele na nyuma. Eh, hey, Ruto amekula Mudavadi mbele na nyuma. Kisiasa. Kama mpaka Malala ameenda, sasa Mudavadi amebaki na nani? Hawa Western wabebe mkono amebaki na nani? Eh? Mudavadi miki naweza sema, rudi kwa Raila. Hata kama unataka kupea wife yako ofisi, achana naye bwana. Kuja kwa Raila, at least masaa ulikuwa na Raila karibu. Raila kuna mtu ODM alisimamiza kwa kaunti yako. Sasa hii mtu Ruto amekunyang'anya mpaka Malala, amepewa cheo kwa UDA. Sasa ikifika 2027, nani atasaidia Mudavadi? Na hao waloya wanasemanga ati 2032. Sasa wako wapi? Wakiona sisi watu wasimio, sana sana Lulan, tunasikilia mtu wetu wanasemanga hao wajaluni selfies. Tunajua. Tunaonanga mbele. Unangoja mpaka kwa mfuko. Result ndiye hii. Mudavadi amebaki peke yake. Waluya wataingia kwa nyumba ya nani? Eh? Wataingia kwa nyumba ya nani? Juu Ruto ni simba. Anakula mpaka watoto wake. Amesha kula Mudavadi. Mudavadi ambaki peke yake. Kama wife yako ndiye anataka kupea ofisi. Sasa Mudavadi atabaki na nani? Kitu ujue. Mimi tunajua. Ukiona mtu ameandika bibi yako, bwana akona power kwa bibi yako kuliko wewe. Juu kwanza sometime ameyakuandika na ameandika bibi yako. Atamwambia bibi yako aje, wewe saa moja nataka kuingia kwa ofisi. Na wewe saa moja unaomwambia mimi saa moja umefika naende kwa ofisi, yeye anachunga kazi yake. Na wewe mwenyewe mwenye nyumba unamwambia saa moja nataka kunywa chai. Sasa atafanya nini? Je, atakuja seme mimi nachunga kazi juu turuka kazi yangu na sasa kukana nyumba yangu peke yangu. Sasa Waluya kusema tu kweli si kwa ubaya. Lazima wafikirie mara mbili. Waluya warudi kwa nyumba ya Azimio. Warudi kwa nyumba ya Azimio. Nyumba ya Azimio. Eh, hata kama nyumba imejaa, tunaweza kujenga jikoni. Nyamaza tu nataka kuongea na hawa. Hii kitu ni kitu imeleta shida sana. Juu wataenda wapi? Malala alijaribu na huyu Malala ndiye alifanya Mudavadi aingie kwa UDA. Yeye ndiye alikuwa playmaker. Alikuwa anaangalia pande hii na anaangalia pande hii. Alikuwa anasema, nakumbuka Malala akisema ati Raila alienda handshake peke yake. Ati hakuna kitu Raila alifanyia watu wa Western. Lakini saa hii ameenda kwa UDA na nani? Eh? Ametafuta kazi na bibi ya Na bibi ya Mudavadi peke yake. We piga tu kelele hapo na uko na njaa. Hey. Nikianza na hii maandamano ya serikali. Bwana. Hii si serikali. Walisema hii ni kampuni. Na kampuni, masaa ya kampuni kuanguka imefika. Umejua imefika, imebaki siku nane. Ile siku tutaamua tu kutoka hapa Soweto one by one mpaka mahali Raila amesema. Hii kampuni sioni kama itafaulu. Watu wameanza kuhara na bado wajahara. Watahara kweli kweli. Nikiongea na mambo ya nani, huyu Moses Kuria. Hey, one minute najua. Moses Kuria, umejua vitu wanasema. Kusema tu kweli, Moses Kuria hana papers. Mtu amesoma tu vizuri,
hawezi ongea vitu walikuwa naongea. Hiyo kampuni kwani imeandika kina nani? Hiyo supermarket ama sijisi nini? Imeandika tu wa Kenya na wa Kikuyu. Eh? Na hata saa hii anasema hati wataki hiyo kazi. Mimi sijui wa Kikuyu wanataka kwenda wapi. Wa Kikuyu ndio wanagoma wataki hiyo kitu. Na wa Kikuyu ndio wanauza na wa Kikuyu ndio wanalia hawana kazi. Na wa Kikuyu ndio wanalia wanataka kulipa tax. Kwani utalipa tax na mkono yako na una kazi? Alafu hata ukiangalia hii kabineti ya Ruto ni watu fala tupu. Hakuna kazi wanafanya. Kazi ni kukula mshahara wa Kenya. Vile huyu mtu alisema kuna kutoa tax. Bwana tax this time round kutoa. Bwana ni ngumu. Sasa utapia mtu anafanya kazi kwa nyumba yake. Moses kuna anafanya kazi wapi? Sauti ndiye mbaya hati wezi, sijui hata wanakaa aje. Sijui hata Ruto alitumia method gani kuchagua nini wafanye kazi wake. Ukiangalia huyu ako na D. Ukiangalia huyu ako na sijui nini. Ukiangalia wengine wana hata certificate. Kwani hakuna watu wamesoma hapa Kenya? Wengi sana. Eh? Hadi Isa Juma alikuwa analia, mimi sikusoma juu ya mama yako. Kwani wangapi wana wa parents hapa na walienda shule? Bwana Ruto, wewe hata kama utoke tu haraka, Raila kidesign vile naona amedecide. Sasa Raila ana kazi vile amedecide unakuja. Tunakuja. Raila Amolo Odinga akisema no ni no. Watu wazimio na vile tumekasirika. Hakuna mambo ya 2027. Ni saa hii. After 8 days utaona result. Ametua ameenda wapi hapo?